Katika azma ya tuchape kazi maendeleo tunayaona, serikali ya kaunti ya Kwale inaendeleza msururu wa kuboresha sekta ya afya katika kaunti ya Kwale. Niposa kufikia sasa, zaidi ya zahanati 130 zimeweza kufunguliwa katika wadi zote za kaunti ya Kwale, huku wananchi ikiwa wanaendelea kupata huduma katika maeneo mbalimbali mashinani. Kwa mara nyingine tena tumerudi Mwashanga. Nafikiri miezi kidogo iliyopita tulikuwa hapa hapa nikiwaanzishia jengo lile. Ni vyema sivyo? Na nikawaambia jengo hili litajengwa vizuri na litaishi. Ni vyema sivyo? Jengo limeisha ama lijaisha? Na nikawahakikishia pia siku ile kuwa msaidi gavana atakuja kufungua jengo hili. Vinofika makafikiri? Afika. Mimi nataka niwashukuru pia wananchi wa Mwavumbo, wananchi wa Mwashanga kwa kujitokeza tena mapema ili kuja kukabidhiwa mradi wenu ule. Mimi najua leo Mwashanga tumefikisha hapo. Deni inabaki pale Mgandini. Na tumesema Mgandini waanze huduma. Na hivi karibuni tutaenda kufungua hiyo ya Mgandini. Hiyo pia tutafungua. Najua tumekamilisha nyumba ya daktari pale Kafuduni. Najua kuna dispensary mpya ambayo tutajenga Kijipwa, na tayari kandarasi atapatikana na muda wa wiki mbili ataanza kazi. Pale Julani vile vile tutajenga nyingine. Ndani ya wiki mbili kandarasi atafika. Pale Mwanda tulisema tutajenga wodi. Ndani ya wiki mbili kandarasi atafika. Pale Mwabila tulisema tutajenga lab. Ndani ya wiki mbili kandarasi atafika. Sinamna hiyo. Na pia tutarekebisha hizo nyumba ya zamani hapo Mwanda, kwa sababu tunataka Mwanda iwe health center. Ndiyo hii zingine yote ambayo tunafanya hapa za nati, pale Mwanda inakuwa ndiyo health center. Na mimi najua hii imebadilisha maendeleo ya Mwavumbo. Ni kweli si kweli? Kwa sababu kina mama wengi na watoto chini ya miaka 5 wamekosa huduma ya afya. Sasa huduma zitapatikana hapa na tutaendelea kuboresha. Kwa sababu hii Mwanda ikiwa health center na pale juu Mnyezeni health center ambayo itafanya upasuaji. Sasa Samburu imekuwa ya wilaya. Kwa hivyo hii mambo mengine yote tunatuma Samburu. Leo hii katika zahanati hii ya Mwashanga, wakati kifunguliwa na mstahiki gavana Salim Vuria na naibu wake Fatuma Achani, wananchi walijawa na furaha na bashasha katika nyuso zao, huku wengi wao wakiweza kuelezea hisia zao kuhusiana na kuletwa kwa kituo hiki cha afya katika maeneo haya ya Mwashanga. Tunashukuru gavana Mvuria na mama Achani kwa kutuletea hospitali karibu hapa mtaani ambayo inatusaidia. Tunashukuru pia tumeletwa madaktari. Tunahudumiwa watu vizuri, hakuna hata shida, na tunatarajia tutafunguliwa hata matanti ya wanawake kuzaa. Tunashukuru kwa ajili ya watu mradi ambao utuhure hawa. Tunashukuru zaidi mama, na kama kuna tamani tu kupata watu mradi uratu, maana uratu uratu unafaidisha sisi kama no mama kwa ajili ya mambo gakuviala. Tunashukuru sana kwa furaha ambayo tamzikuta mvugurira ya hospitali. Maana wakala kunafuka kigato, mazika kiuzala kama ya wendezi. Fuki fuguru wengine hapa mafurifurini, hiyo ndo jikala kuna bahaba. Fino mzirehero. Ni shukurani bongwe mkuku Mwashanga. Bajili ya no mama. Tunashukurani bongwe. Bama na vifi na manya mtufugurora tumuradu hospitali. Leo hii, ukweli ni kwamba huduma za kiafya haina haja ya kwamba sasa tukaweze tupate shida ya kuenda kule mbali. Zimekuja huku mashinani
ni kwa sababu ya uongozi bora ambao kwamba uko. Kwa hivyo mimi nataka niseme tu kwa viongozi ambao mko ya kwamba hongera, kazi yenu mbali na kwamba sisi wanadamu tunaiona, kwa kweli hata Mwenyezi Mungu akiwa mbinguni anaona ile kazi ambayo kwamba Gavana Mvurya pamoja na naibu wake Mafatuma Achani, hiyo kazi mimi ninajua ya kwamba Mungu kiwa sisi wanadamu tunaweza tukaona zile kazi wamefanya. Ninaamini hata Mungu akiwa mbinguni anaona hizi kazi. Tuchape kazi, maendeleo tunayaona.